Niambie, Kim ni nani? Kim ni nani? Ni best yangu, nasoma na yeye tu. Best yako? Okay, amemtext nini? Amemwambia nakuja. Where? Nakuja as in inategemea alimwambia aje. Hebu tuone conversation yote. Ati nakuja. Like, hebu. Alikuwa ananiambia nakuja tu class. Ni best yangu, tunasoma na yeye. Okay. Hizi ni nini? Like, ebu, ati nice study sweetheart. He? Huo unaita best yako sweetheart? Hizi ni nini? Tafadhali niambie. Hizi ni nini? Yani this time tumepata na huu mtu leo ndo unanipea simu yako. Kumbe kuna wazee unaua unaita na wao. Nakwambia ni best yangu tu. Best yako kiaje? Okay, umeongea na yeye. Sijaongea na yeye. Kitu ya kwanza, hii simu inakuwa na protection, inakuwa na pattern kwa messages, so sijui. Nishaimuuliza. Okay, so unashikanga simu yake, hujaiona messages zake? Sijai. Na umedate for how long? Tuko na 1 year. Okay, ampigiangi simu kama uko naye? Ajai pikiwa simu. Okay. Twende WhatsApp. Twende WhatsApp to confirm. Fungua WhatsApp yake. Nifungulie WhatsApp. Ikapo kwa WhatsApp ndio hizi. Unajionea wewe mwenyewe. Na imekuwa hata vizuri leo tumepatana hapa kwa njia. Just see it. Tina kupenda sweetheart like here. No. Usinikuje like, tafadhali. Ngoja kwanza. Jionea wewe mwenyewe. Una cheat? Are you una complain yako una cheat? Hapana, mimi si mcheat, nampenda yeye. Na mbona unaita huyu babe? Just see it. Hizi messages zenye huwa na chat na mimi huwa nikichat hata uni text like you are just calling me. Hakuna siku tumeja hata na wewe. Like the best thing anyone anafanya nampigia simu kama nimemiss kama hayuko. Like wewe uko comfortable kuita best yako babe? Na uko na boyfriend unakaa naye. Are you living together? Mnaishi pamoja? Tunaishi kimoja. Alafu mbona unaita best yako babe? Ki babe, samee tu. Nikusamee aje yetu. Sijui hata kitu yenye inaendelea hapa hivi. At first kama anaitwa hivi, mikutano yenye wamefanya na kadi. Okay. Tufunge story yake. Let watch atuende simu yako, we confirm if the same thing appears in your phone. Sindio? Fungua simu yake tuone. Twende direct to WhatsApp kwanza. Fungua WhatsApp. Fungua WhatsApp.